Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameweza kutangaza ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuagiza ya kwamba fedha zilizoweza kuwa zimeweza kutengwa kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za muungano wa mwaka huu ziweze kuelekezwa kwenye ukarabati wa miundombinu ya barabara zilizoweza kuharibiwa na mvua kali ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku za hivi karibuni, jambo ambalo limeweza kuibua mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Ila mtazamaji wangu, pia itaweza kuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli hatua aliyoweza kupanga kuifanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kwenda kinyume kabisa na jinsi ambavyo uongozi wa serikali yake uliweza kuwa ukitarajiwa na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania, ya kwamba wataweza kuwa wakiwajibika kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi katika kampeni walizokuwa wakizifanya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwani moja ya jambo ambalo waliweza kulizungumzia ni kutengenezwa kwa barabara na sio kufanyiwa ukarabati kwa barabara. Mtazamaji wangu, kwa kweli leo hii gumzo zito limeweza kuibuliwa na kuendelea kujadiliwa. Pia inazidi kubainike kwamba sherehe hizi ambazo zinazidi kuahirishwa, sherehe zinazozidi kutarajiwa kutuweka sisi hapa raia wa Tanzania pamoja, ni kutokana na upinzani anaozidi kuupata Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia hali ya siasa nchini Tanzania kutokuwa kwa upande wake, na ndipo ambapo anahofia ya kwamba kipindi na wakati ambapo kutakuwa na kujumuika kwa mamilioni ya raia pamoja, mwisho siku huenda ikaanza Rais Mama Samia Suluhu Hassan kukosolewa na umati huo mkubwa wa watu, na ndipo ambapo anazidi kulazimika kufanya maamuzi kama aliyoweza kuyafanya, ya kwamba sherehe zilizoweza kupangwa ziweze kujumuisha mamilioni ya Watanzania. Fedha zilizokuwa zimeweza kutengwa kwa ajili ya kuandaa sherehe hiyo ziweze kufutiliwa mbali, na fedha hizo ziweze kutumiwa kufanya ukarabati kwa barabara ambazo zimeweza kuharibika katika kipindi hiki kikubwa cha mvua zinazozidi kushuhudiwa. Na mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba uongozi ulioko madarakani, kama kweli utaweza kufanya ukarabati kwa barabara hizo ambazo zimeweza kuwa zimeharibika, mtazamaji wangu, fedha ambazo zingekuwa ziweze kutengwa kwa njia moja ama nyingine katika barabara ambazo ziweze kutengenezwa kutoka mikoa mbalimbali, mtazamaji wangu, huenda ikaweza kubainika ya kwamba fedha zilizokuwa zimeweza kutengewa katika mradi huo hazitakuwa zikipatikana ama kutumika kwa mradi huo baada ya kukarabatishwa kwa barabara hizo ambazo ziliweza kuwa zimebebwa na mvua katika kipindi hiki cha mvua kubwa zinazozidi kuendelea kushuhudiwa. Na pia mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba kuna mjadala mzito hivi sasa unaozidi kuendelea kujadiliwa. Je, uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu utaweza kusababisha ushirikiano ambao utaweza kuwa kati ya chama Chadema na chama cha CCM, chama tawala ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuongoza chama hicho cha CCM. Mtazamaji wangu, hayo yote yameweza kuibuka kutokana na uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu kutarajiwa kuwa mapema
mapema mwezi wa tano. Hii hapa ni kutokana na baadhi ya maagizo ambayo chama Chadema kimeweza kuagiza. Itakuwa vyema iwapo kabla ya maridhiano ya aina yoyote ile, kuna matakwa 7 ambayo yameweza kutolewa na viongozi wakuu wa chama Chadema, na pia moja ya matakwa hayo ambayo ameweza kuagiza Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake iweze kufanya ni kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Humphrey Polepole na wengine wengi waliokuwa wameweza kutekwa ama kutoweka katika hali ya njia tatanishi. Mtazamaji wangu, kwa kweli hivi sasa ni mjadala mzito. Je, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufurahishwa na maamuzi ya aina hiyo? Je, ataweza kukubali uhuru wake uweze kufanyika na ndipo ambapo maridhiano nayo yaweze kufuatia? Ama Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuagiza chama Chadema kisiweze kushiriki maridhiano na akaweza kuendelea kupigania kesi hiyo inayozidi kumkabidhi hadi kipindi na wakati ambapo ataweza kutoka bila agizo lolote lile ama sharti? Kwani mbeleni kuliweza kuwa na tetesi ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ilikuwa ikipendekezwa kwa njia moja ama nyingine, kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru, basi ataweza kujiuzulu kisiasa na hata kuitoroka Jamhuri ya Tanzania. Ila Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kujitokeza na kuweka hadharani kwamba hatakuwa yupo tayari kwa aina ya uhuru wa aina hiyo, na kuweka hadharani kwamba ako radhi kusalia gerezani na kuondoka ama kuachiwa huru kipindi na wakati ambapo ataweza kushinda kesi hiyo ya uhaini inayozidi kumkabidhi, kesi inayozidi kudaiwa ya kwamba ni vita vya kisiasa kati ya vyama viwili vikuu vya kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania. Na pia mtazamaji wangu, iwapo kutakuwa na ushirikiano kati ya chama Chadema na uongozi ulioko madarakani, mtazamaji wangu, amini usiamini, uongozi ulioko madarakani utaweza kulazimika kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi kwa wananchi wa Tanzania kufuatia upinzani na kukosolewa na pia shinikizo la kufanikisha ahadi hizo, licha ya hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuanza kutumia fedha zilizokuwa zimeweza kutengewa sekta nyingine ama shughuli nyingine katika kukarabatisha barabara zilizoweza kuharibika katika kipindi hiki cha mvua mzito. Mtazamaji wangu, haya yote kumbuka kwamba uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan unapitia changamoto za aina hii baada ya mataifa ya kigeni kugoma kutoa mikopo kwa uongozi ulioko madarakani, na pia uongozi huu ulioko madarakani kutokuwa na uhusiano mwema na mamilioni ya raia wa Tanzania, moja kwa moja wanaohofia kupandisha gharama kubwa ya maisha, jambo ambalo litaweza kusababisha maandamano ama chuki zaidi kwa viongozi walioko madarakani, na viongozi hao kushindwa kurejesha imani ya mamilioni ya Watanzania katika serikali iliyoko madarakani, jambo ambalo litaweza kuathiri uongozi huo ulioko madarakani katika miaka iliyoratibiwa kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Unakubaliana na kile kinachozidi kufanywa na uongozi ulioko madarakani siku baada ya siku kwa mamilioni ya wananchi wa Tanzania? Iwapo kubaliana nalo na kuna rekebisho lolote lile ambalo ungependa liweze kufanyika, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Ila ni vyema iwapo utaweza kutuambia unakozidi kututizama, iwapo unatoka katika mikoa zilizoko humu Tanzania ama uko katika taifa jirani kama la Kenya na Uganda na mengineo, na iwapo uko katika mataifa ya kigeni, tuambie pia, sisi hapa tutaweza kushukuru. Bye bye until the next video.